ngoja. Hebu ngoja bro. Tena. Hebu ngoja. Eh, hiyo ni nini umenidunga nayo bro? Hakuna kitu niko nayo wewe. Kwani uko na kisu bro? Sina. Aya bana. Hebu kuja. Hapana. Kalia kalia rakija angalia maza. Wewe, sasa ni nini na wewe? Mko vipi? Mko vipi? Twende. Hai. Hai wewe. Go. Ndoa dubi. Unataka ndubi? Ah, niaje. Kwa sana. Na nifikishe hapa kitazuri. Hapa kizuri tu hapa. Hapa tu. Ah, mwanzo. Uko na so? Eh, niko naye. So? Eh. Alia tuende bro. Alia tuende bro. Hai bro, hebu ngoja. Hebu ngoja bro. Tena. Hebu ngoja. Eh, hiyo ni nini umenidunga nayo bro? Hakuna kitu niko nayo wewe. Kwani uko na kisu bro? Sina. Ai hapana. Hapana, hebu shuka. Nini wewe? Hai bro, uko na zila. Bro, wewe uko na zila. Mimi siwezi kubeba. Sasa nimetoa wapi? Bro, kuna kitu umeninguza nayo bro. Mimi sina. Wallahi uko na zila, mimi sikubebi. Mimi sikubebi. Sasa ona mimi. Wallahi mimi siwezi kubeba. Ai, maybe utafuta kasoro mwingine. Maybe utafuta mtu mwingine. Ama utafuta watu mkuje wawili. I'm going to go to the house. Kwani wewe kama kuna kuna vitu mmemetivinya na huyu jamaa ako na panga huyu. Wewe uko na kisu bro. Acha mchezo. Hadi imekuwa matusi sasa bro. Na bwana bro hauna kitu bwana. Ni kiberiti tu bwana. Hii ni nini bro? Ah, hii ni kiberiti bwana. Sasa huyu jamaa ako na shida gani? Ona. Bwana hamuna kitu bwana. Sasa ni nini nyingine unataka? Si twende. Brother mtu anataka kusema hiyo ni chuma. Twende bro, acha. Hai bro, kuna watu walibarikiwa bwana. Kumbe lazima zamanga inapiga that time. Sikubaliani hapa bwana. Ikumbe ilikuwa pesa bwana. Wewe tukalia. Lakini mwanga, lakini kitu moja je mtafanya? Utaangalia mkiangalia nyuma bwana. Ah, hapana. Mkiangalia hivi nyuma bwana. Hakuna hiyo siwezi enda hivyo. Ah, ni kama nilivyo enda. Angalieni bwana. Mazaa bwana, angalieni mazaa. Mkiangalia nyuma. Hapana. Wewe fanye kuenda. Kalia, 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 kal